Sisi tunatekeleza wajibu ambao tumepewa na chama. Na chama, yani mkiona msio nga sema, mbona, iko kazini, inaangalia je, hawa watumishi wetu, wanafanya yale yanayotupasa. Ili inapofika 25, wanapoenda kutuombea fursa tena ya kushika dola, wanajua nini tumefanya. Kwa hiyo, leo tuliona ni vema kwenye kuelekea kwenye maazimisho yetu ya chama chetu tuzunguke na wajumbe wa kamati ya siasa ambaye kimsingi katibu wa chama amemwakilisha mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wamewakilisha wengine. Mimi niseme niwapongeze kamati. Kamati mnafanya vizuri, lakini ninachowaomba naweza kuwa nyinyi si wataalamu. Nyinyi mnasimama kuhakikisha fedha zinazotoka na serikali zinakwenda kufanya kile kilichopaswa. Lakini mafundi na wao tunatamani wafanye kazi nzuri kama tunapowapa pesa nzuri. Na mimi niwe kama wenzangu kuipongeza kamati kwa sababu inasimamia majukumu yake. Yapo majengo tumeyaona yako vizuri. Kasoro ni lile jengo la pale mwanzo. Lakini ndugu mwenyekiti, ambacho mimi nimekiona kwa haraka haraka ni sisi kule halmashauri si wasimamizi wazuri kwenye ujenzi wetu. Sababu kama ingekuwa wanasimama kwa nafasi zao, kwamba injinia anatoa watu wake wanakuja kuja kusimamia, siwezi kuamini kama ungejengwa kama vile kulivyojengwa au kungekuwa na uchafu kama ule ambao tumeuona. Cha msingi kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Injinia toka ofisini, tuache kuwa mangimeza tunakaa tu mezani, jioni tunaondoka. Tuje site, tuje tusimamie. Leo mtu mjumbe wa kamati umempa jai kujenga hata banda la kuku. Leo naenda kumwambia naenda kusimamia lile jengo bila kuwa na msimamizi ndani yake. Nini kitatokea? Lazima vitu kama vile tutakutana navyo. Sababu hapa tumefika kuna shida ya maji. Maeneo yale ya kule ni kweli kuna ukame sana, lakini hapa unaona mandhari nzuri, maji yapo. Na yani unaona kabisa hata rangi ya majani kwamba hapa kweli kuna rutuba fulani. Sasa tuombe injinia na timu yako habari ya kukaa ofisini ipungue, tuje tusimamie fedha. Mheshimiwa Rais anatuletea fedha nyingi. Isipokuwa na usimamizi mzuri, hatutaweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Sisi ndio waomba kula baadaye. Uombaji wetu kula lazima tuseme tumejenga jengo fulani kwa gharama fulani, na mnauona mradi jinsi ulivyo, mwananchi anaridhika na anauona, anajua kweli chama kilikuwa kinatekeleza ilani yake ambayo imewaahidi wananchi. Kwa hiyo mainjinia, tunaomba mwende mkasimame kwenye miradi ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Mwenyekiti, mimi yangu ni hayo, lakini nashukuru sana kwa sababu madarasa tunaona mazuri. Marekebisho ni madogo tu kwenye hayo madirisha kwa sababu loki haziingii. Kwa hiyo mtafute aliyetengeneza hayo madirisha aweze kuturekebishia hizo loki. Mwezi wa pili ni kesho kutwa na watoto wanataka kuingia kuyatumia madarasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, umejionea mwenyewe. Nadhani majengo umeyaona. Kama kuna mapungufu madogo madogo tutarekebisha. Ila ni kuahidi tu kwa yule fundi aliyojenga ile jengo la walimu kule juu. Tuhakisha yake ndio vibaya tutamsimamisha kazi. Taiagiza kamati yangu ya CMC kama fundi yule hawezi kufuata maelekezo yetu, tunambadilisha fundi mwingine mzuri atafanya ile kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuahidi hilo. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, jengo hilo umeliona. Mataji wetu tunategemea mwezi wa pili shule ianze. Tupunguze kutoka Kigongoni kuja hapa. Ndio makubaliano yetu, tumekubaliana. Kwa hilo tutalisimamia na viongozi wangu wapo ili litakamilika. Mwenyekiti, nikukaribishe sana na Mungu akubariki. Mafumo ndio mleo tayarikibisha. Asante. Sisi kama wajumbe wa kamati tunaiona kazi hii ni nzuri. Kwa kweli ni ya viongo na niwapongeze kwa kweli kamati kwa kusimamia kazi yao. Kazi yenu ni nzuri sana. Lakini pia nimpongeze pia na Mheshimiwa diwani wa kata kwa ukaribu wake na shughuli yenyewe ya maendeleo. Asante sana. Tumekagua na tumeona baadhi ya mapungufu. Kwa hiyo tuombe basi kamati pamoja na uongozi wa kata kwa ujumla wakarekebisha yale mapungufu ambayo yameonekana. Kwenye choo pale umeona zile kreki zimeanza mapema sana. Za kurekebishwa mapema sana iwezekanavyo, na vile vile madirisha hayafungi kwenye hili darasa. Kwa hiyo nafikiri pia ni ya kurekebishwa. Kwa hiyo kwa machache naona wanajitahidi lakini mapungufu yapo. Kidogo kuhusiana na majengo haya, kwanza tuwapongeze waliotupa kwa maana ya serikali,
lakini pia waliosimamia, lakini mwenyekiti madirisha haya nilifikiri mwenyekiti hajatembea na ufundi wake mpaka mimi nimegundua ni shida. Kwa hiyo kwa kweli kwa upande wa madirisha mheshimiwa amefeli mno. Nafikiri fundi aliyokwenda kwa kutengeneza zile grili amefeli kuliko. Nimeangalia darasa hili, nimeangalia na lile, madirisha hayo hayafungi kabisa, hayafungi. Kwa hiyo kama inawezekana mfanye basi marekebisho, halafu basi tuweze kupata kitu kizuri. Mimi niipongeze kamati ya kata ya Migungani kwa sababu wamejitahidi. Lakini mwenyekiti, lile jengo la kwanza kwa kweli inahitaji sasa marekebisho, kwa sababu ile lenda, ukiangalia ile lenda kwa kweli nondo zipo nje nje, na unaona sehemu nyingine unaona kokoto tu imeminwa, haina hata resho nyingine. Kwa hiyo mimi ningeomba ile jengo kwa kweli, mheshimiwa diwani ukae karibu sana na ile jengo, na iwezekanavyo huyu fundi ambaye amefanya vizuri naweza hata mkamhamishia pale.